Dar es Salaam Young Africans imeandikiwa barua na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kubadili jina lake kutoka kuitwa Sports Club na kuitwa Football Club na maana FC. TFF imetoa ufafanuzi kikanuni kutoka shirikisho la soka duniani FIFA ambalo linawataka wanachama wake kujikita katika kanuni na sheria za leseni zao kama vilabu vya soka ama vyama vya soka na sio vyama vya michezo au vilabu vya michezo. FIFA inajihusisha na mchezo wa soka pekee kwa wanaume na wanawake na si michezo mingine, hivyo kutumia jina la Sports Club ni makosa kwa maana ya tafsiri ya klabu inayojihusisha na michezo mbalimbali ikiwemo soka. Sasa Yanga Sports Club inatakiwa kujitambulika kama Yanga FC kwa maana ya Yanga Football Club. Hii ni kwa vilabu vyote vinavyotumia jina la Sports Club ikiwemo Simba Sports Club. Kwa hiyo vilabu vyote vinatakiwa kubadilisha majina yao na kuitwa FC Football Club, na tofauti na ilivyokuwa ikitumika Simba Sports Club na Young African Sports Club. Hivyo kwa mujibu wa FIFA haya ni makosa, na barua yenyewe ni hii hapa, inasomeka kama ifuatavyo: yahusu kubadili jina la Sports Club kuwa Football Club. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linapenda kukutaarifu kuwa unatakiwa kubadili usajili wa jina la klabu yako kuwa Football Club na sio Sports Club kama klabu yako ilivyosajiliwa. Kwa barua hii unaomba mabadiliko haya yafanyike kwa haraka iwezekanavyo, kwa kuwa huu ni mwongozo kutoka shirikisho la mpira wa miguu. FIFA inashughulika na mchezo wa mpira wa miguu peke yake na sio michezo mingine tofauti na mpira wa miguu. Kwa hiyo kutumia neno Sports Club inamaanisha kuna michezo mingine tofauti na mpira wa miguu. Natumai ombi hili litafanywa kazi kwa haraka iwezekanavyo kama ulivyoelekezwa. Wako katika maendeleo ya mpira wa miguu, Kidao Wilfred, katibu mkuu. Hiyo ndio barua kutoka katika shirikisho la soka Tanzania TFF ikiwa imeandikwa tarehe 21 mwezi wa 11 2018. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, matokeo ya michezo ya ligi kuu na ligi zingine mbalimbali, usisahau kusubscribe katika channel yetu kama bado hujafanya hivyo, na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.